Kuna wale ambao najua jana, nafikiri ni kama siku 2 ama 3, mumejaribu kufuatilia ile video nilikuwa nimeweka. Bahati mbaya ilikuja ikaseti, ikajiweka katika slow motion, so very dragging. Ikawa ni ngumu, mtu hawezi kuelewa nilikuwa nasema nini, lakini nilikuwa naongea habari za kutumia kitunguu saumu kwa watu ambao wanapata pesa, alafu hiyo pesa inaisha na ukiangalia nyuma uone kitu umesaidika nayo. Yaani unapata hela nyingi, hela inaingia kabisa, lakini unashangaa shida iko wapi? Baada ya muda mfupi hauna hiyo pesa na hakuna kitu ya maana ambao umefanyia. Sasa ndio nilikuwa nazungumza namna ya kujimudu kutumia kitunguu saumu kumudu mambo kama yale ili uweze kusaidika. Matatizo mengi ambayo yanasumbua watu kiasili, hayo mambo mengi yanatoka katika anga ya kiroho. Sasa tukijua namna ya kudili nayo katika anga ya kiroho, basi tunaweza kusaidika pakubwa. Unajua ni kwa nini watu wengi ambao wanamwamini Yesu wamekamatwa sana na watu wa giza wakiwasumbua katika masuala mbalimbali ya maisha? Hawa watu wa giza wanajua siri za kutumia vitu vya asili, na sisi tunavitazama hizo vitu vya asili kana kwamba ni vitu vinavyohusu uchawi, vinavyohusu mapepo, vinavyohusu ushirikina. Ni kwa sababu wachawi, mapepo yaliyo nyuma yao na washirikina ndio wanapenda kudhihirisha wanapotumia vitu vinavyoonekana. Sasa sisi tunahukumu namna hiyo. Hata tukiona mtu yeyote ana refer kwa kitu ambacho ni cha kawaida kinachoonekana, kando na mambo ya kuomba tu katika jina la Yesu, tunaona kwamba ni ushirikina. Ila nataka mpate elimu ya kwamba unaweza ukatumia vitu ambavyo vinaonekana kama kitunguu saumu kutatua matatizo fulani ya rohoni yanayoweza kuwa yanakusumbua. Hivyo leo kwa wale ambao mtapata, niliondoa hiyo video kwa sababu haikuwa ya msaada. So leo nairudisha kwa kurekodi upya, nikikwambia kwamba kitunguu saumu kinaweza kusaidia vipi. Kuna wale ambao pesa ikishaisha haikuji tena, inakuwa ngumu sana kukamata hela tena. Hata wale ambao mnaenda kukopa, mambo ya mikopo, inakuwa ngumu kwa mkopo wako kupitishwa. Shida hizo ziko. Unaweza ukafanya nini ili kujimudu? Tafuta kitunguu saumu kama hii, alafu tafute clove zake mbili. Naposema clove ni hizi vipande. Kipande kimoja hii inaitwa clove ya kitunguu saumu. Sasa viwili, tafuta viwili, alafu utafute kinguo chekundu, kitambaa chekundu. Kinaweza kuwa saizi kama hii, lakini chekundu ni kizuri kwa kazi hii. Sasa andika majina yako na kalamu juu ya kitunguu hiki. Alafu ukishamaliza, jina lako la kwanza hapa, jina lako lingine andika kwa kipande kingine. Alafu yafunge ndani ya kile kitambaa chekundu. Alafu omba mbele za Mungu matamanio ya moyo wako. Unaelewa? Omba mbele za Mungu matamanio ya moyo wako. Hela inakuja, lakini hauioni kitu imefanya na imeisha. Ya pili, hela inakuja na ikishaisha, ukiangalia inakuwa ngumu sana kupata hela ingine tena. Ya tatu, hela haikuji kwa mikono yako. Sasa hizo ni kategori 3 ambao utatumia hii. Ena mbele za Mungu, kasali seriously, kafanye maombi seriously, kaombe vile unavyotaka ikue.
kamwambia Bwana vile unavyotaka ikue, katika jina la Yesu. Kwa wale ambao mnaamini Yesu, katika imani yoyote ile ambayo wewe unaamini, kwa sababu vitu vya asili havina dini. Vitu vya asili havina dini, havina kwamba imani hii ndio vinakubaliana nayo na imani hii havikubaliani. Hizi ni vitu ambavyo vimeumbwa, na aliyeviumba aliumba wanadamu wote, na hizi imani zote zenye watu wana practice zote, imani hizi wana claim zinaelekea huyo aliyeumba. Hivyo basi hizi vitu unaweza kuviomba katika dimension yoyote. Ndio naona hata mganga ambaye anatumia nguvu za giza kuumiza watu, akichukua alafu akunenee vibaya, watu wanaweza kuroga na hii vitu, watu wanaweza kukufunga na hizi vitu, wanaweza wakakuangusha na magonjwa na hizi vitu. Na pia mtu aliye na maarifa kama sisi ambao tunaongea hapa, tunaweza tukakufungua kutoka kwa magonjwa kupitia kwa mambo ya kiroho na hizi vitu, na unaweza ukasaidika pakubwa. So unaona watu wengi wanaokuja kwangu na kusema nimefunga sana, nimetoa sadaka nini kwa nani, nimeenda, wananitajia wa madhabahu na wahubiri wanaoonekana kama ni wakubwa kwao, wananitajia kwamba wameenda hawakupata msaada. Sasa mtu anapokuja kwangu, mimi namwelekeza kwa jinsi ya kufungua hayo matatizo aliyo nayo. Unajua kila mtu kuna vile Mungu amemfanya. Unaweza ukadhani ni michezo, kumbe ndio suluhisho linalokuja kwako. So funga katika kitambaa chekundu, alafu ombe Mungu. Ukishaomba Mungu vile unavyotaka, uamurishe. Kama ni mambo ya pesa zinakuja, zikiisha hazikuji tena, panda hii kitu tazika pamoja na hiyo kitambaa, utachimba shimo ushike on the ground nyuma ya nyumba yako, alafu utakuwa unasema kama vile ninavyozika hii na vile itakavyooza, ndivyo hilo tatizo litaisha. Matatizo ya ukavu katika kifedha utaisha. Matatizo ya kifedha, mambo ya ugumu wa fedha itaisha. Unazika. Kama ni mambo ya pesa hazikuji, wewe ni mtu ambaye pesa hazikuji au kamati pesa, wafanya kazi kweli, Januari mpaka Disemba hakuna kitu ya maana imeongezeka kwako. Hata ukiangalia kwa nyumba, labda ni kalenda, nayo hiyo kalenda umepewa kama zawadi, na mahali unafanya, labda unafanya kwa Muhindi, amekupa kama zawadi. Unashangaa ni nini yenye ulikuwa unatabikia kutoka Januari mpaka Disemba, hauna saving kwa account. Ni kupata na kula, na hata kula haukuli vile unataka. Unakula vile hali ilivyo. Hauchagui kile unataka, maana hakuna uwezo. Wewe utazika mbele ya nyumba. Wewe ambao una aina hiyo utazika mbele ya nyumba. Alafu kwa ule ambaye yeye akipata pesa inaisha na akiangalia nyuma haoni kitu yenye amefanyia, wewe kile kitu utafanya, wewe utanenea. Ukishanenea utaizika katikati ya, yani kando ya nyumba kwa ubavu. Sasa kuna yule ambaye utahitajika kuzika katika mchanga ama kwa ardhi nyuma ya nyumba. Kuna yule atahitajika kuzika mbele ya ardhi kwa mahali geti zinaonyesha entrance au malango. Alafu kuna yule anazika kando, either kulia au kushoto. Yote itafanya. Hiyo nimekusaidia, ni maarifa tu. Na wale ambao mnapenda kuniuliza, ukishasikia hivi unasema iko wapi kwa Biblia? Tafadhali, hii channel sio chuo cha Biblia. Hii channel
sio theolojia. Hii channel ni ya kufundisha watu namna ya kutumia vitu vya asili kujimudu katika masuala ya maisha ya kila siku, na pia kutatua matatizo mbalimbali yanayopata changamoto katika maisha wakitumia vitu vya asili katika dimension ya kiroho. Sasa wewe ambao unakuja kwa hizi video na unatazama, unaanza kuwatch, alafu unakuwa attracted kuniuliza maswali, kwanza nenda kwa channel About Us. Soma uelewe tumeweka hii channel kwa nini hii channel iko hapa. Sawa, ukishaelewa kusudi la sisi kufungua hii channel kwa YouTube, sasa utakuja uulize maswali. Unanielewa? Ile ni duka kubwa ambalo wanadamu wote wanakuja kununua hapa. Sijaita watu hapa kufundisha Biblia, sijaita watu hapa kufundisha namna ya kwenda mbinguni wala namna ya kuishi na Mungu sawa, maana mimi sijui vile utaishi na Mungu sawa. Mimi mwenyewe ya kwangu napambana nayo. Siwezi kujua kama naishi sawa ama siishi sawa. Nategemea kusikia Roho wa Mungu vile ananiongoza, na jaribu kufuata, na yale ambayo yananishinda naomba rehema. Mungu anisaidia, maana mwanadamu ashaanguka. Mwanadamu ashashindwa toka kitambo. Ni Yesu anatusaidia. Na Yesu anatupa neema yake ili tuweze kustahimili mambo ambayo hatungeweza kustahimili. Kwa neema yake tunaweza tu. Tunasimama mbele zake kwa sababu ya rehema zake. Kwa hivyo karama hii ya kutumia vifaa na bidhaa ambavyo vinavyoonekana ndio nimeleta kuwa benefit na kuwasaidia wanaonisikiliza na wanaonifuatilia hapa kama Daktari Wilson Tayo. Mungu wa uzima wabariki, na Bwana awape kibali na neema zaidi ya kuweza kusonga hatua. Asante.